Sana TV. Jina wetu Abdallah Ulega, Mheshimiwa wajumbe wa baraza la ulama, Sheikh Hamid Masudi Jongo, Sheikh Ali Muhiddin Mpeugure, Sheikh Isa Asmani, Sheikh Shabani Juma, Sheikh Ali Ngeruko, Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Sheikh Musa Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Buhri, Sheikh Habib Mokusanya, tujaliwa kuhudhuria. Mheshimiwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wa Halmashauri Kuu Taifa, Sheikh Khamis Mataka, Mheshimiwa katibu mkuu kijana wetu Nuhu Mruma, Mheshimiwa katibu dini, naibu katibu dini, meya wetu wa Ilala Mheshimiwa Matulanga, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Shekhe Alhadi Musa Salum, shauri wa mufti Shekhe Abubakar Khalid, mwenyekiti wa wadhamini na wadhamini wengine waliohudhuria, na wajumbe wote wa halmashauri waliohudhuria, mashekhe wote wa mikoa mliohudhuria, na mashekhe wa wilaya mliohudhuria. Simsahau Sheikh Abdul Shakur Omar, tawala za mikoa BAKWATA Taifa, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana na katibu wake, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama kama yupo, wageni waalikwa, mashekhe wote wa taasisi mliohudhuria, liopata nafasi za kutoa salamu na wale ambao hawakupata nafasi za kutoa salamu, Waislamu wote, kina baba na kina mama, nichukue ule msemo unaosema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati umetupa sana mkono, ilikuwa sahihi katika kipindi kingine cha pili, lakini kutokana na mazingira yaliyojitokeza tumechelewa kidogo. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, kwa kuwa tuna mengi ya kuzungumza huko mbele. Kama ulivyopata dondoo za maelezo kutoka kwa viongozi wa baraza waliotangulia kusema, akiwemo katibu mkuu Nuhu Mruma, ya madhumuni ya kuitana katika mkutano huu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lina ngazi mbalimbali kuu, na ngazi hizo ndio muhimili mkuu wa baraza. Na katika jumla ya ngazi kuu za juu ni baraza la ulama, tume ya dini, halmashauri kuu, na hivyo hivyo kwenda chini. Kwa hiyo pia kuna watendaji makao makuu na watendaji wetu walioko mikoani na wilayani na kwenye kata na misikitini, ambao kwa leo tumewaita mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, lakini pia tumewachukua watendaji wetu wa mikoa na wilaya, kwa maana ya wajeviti na makatibu, kwa ajili ya kuja kuelekezana dira ya baraza
na mpango kamili wa robo karne, miaka 25 ijayo, Uislamu wa Tanzania tunataka uweje. Uislamu wa Tanzania tunataka uweje katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kielimu, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kiafya, mambo ya jamii na maendeleo mengine. Lakini pia kupeana taratibu mbalimbali za kiuongozi. Lakini ni kuarifu tu kama nilivyosema, sitaki kusema sana kama nilivyopanga. Tumepanga vile vile mada fupi ambazo zitatolewa na wanazuoni mbalimbali tuliowapa, wajumbe wa baraza la ulama na mashehe wengine, kwa ajili ya kutoa mwongozo wa mambo mbalimbali, namna ya uwajibikaji, namna ya uongozi, namna ya nidhamu, namna ya kukabiliana na matatizo. Na kama ulivyoarifiwa kwamba baraza ni chombo chenye kuwahudumia watu wote, na wito wetu ambao tumeutoa ndio ule ulioelezwa hata na viongozi wa taasisi mbalimbali, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awafungulie, kwamba ni kujenga mshikamano na kujenga umoja katika jamii ya Waislamu nchini, lakini kulingania mambo ya amani na utulivu na usalama, na kujenga uzalendo zaidi wa kupenda dini, wa kupenda Uislamu, kumpenda Mungu, kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuipenda nchi. Tumejenga mashirikiano mazuri na taasisi mbalimbali, na tunaendelea kujenga mashirikiano mazuri na taasisi mbalimbali. Hizo taasisi mbalimbali ni moja ya sehemu zetu na ni moja ya wajibu wetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Huko nyuma nilisema katika baadhi ya hafalati kwamba kiongozi yoyote wa baraza anao wajibu wa kushirikiana na vyombo hivyo, taasisi mbalimbali za Kiislamu, jumuiya mbalimbali za Kiislamu, lakini hata na Muislamu mmoja mmoja ni wajibu juu ya kiongozi wa BAKWATA kushirikiana naye. Na tukawahimiza wafanye hivyo, na sehemu kubwa ya viongozi wetu walilahi alhamdu, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, lakini hata mashekhe wa kata na maimamu misikitini pamoja na mashekhe wote wameitikia wito huo, na mashirikiano ni makubwa. Hivyo kwanza ni kushukuru kutokana na kuweza kukubali mwaliko wetu, kwa tumekuletea kwa haraka na ukatujibu kwamba utatoka Dodoma, utahudhuria hapa ili uje kufungulie. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri Jafo naye aje tufungie. Habari nilizopata kwa katibu na shika mkoa, uko njiani uje kutufungia. Tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali yetu kuu na kwa niaba ya rais na waziri mkuu na makamu wa rais kwa kutujali, na muendelee kutujali hivyo hivyo watu wa serikali, kwa sababu sisi ni sehemu muhimu, sehemu kubwa, sehemu ambayo itaka iangaliwe kwa macho mawili ya mazingatio, hii sehemu ya sekta ya dini itazamwe sana. Lakini tunashukuru kwa kazi mnayoifanya, na Mwenyezi Mungu atawawezesha juu ya hayo ambayo mnayokusudia kuyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme juhudi ambazo tunazifanya za kuiweka nchi katika amani na utulivu, lakini juhudi ya kuondosha ujinga wa Waislamu, juhudi ya kutaka maendeleo, kujenga uchumi hata katika kipindi hiki cha uchumi wa kati, lakini juhudi za kuhakikisha kwamba kila Muislamu anajitambua, anabadilika, anaacha mazoea na anafanya mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, likiwemo jambo la kuchapa kazi hasa katika kipindi hiki ambacho baada ya chaguzi zetu za BAKWATA kuisha na baada ya uchaguzi mkuu wa taifa uliopita kuisha, tulikuwa tumeeleza kwamba sasa tumefika wakati wa kufanya kazi na wakati wa kuangalia mbele zaidi, na hiyo ni amri ya Mungu na ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nichukue nafasi ya mwisho nikuombe kama mgeni rasmi nifupishe hotuba
Tuombe usimame, tunasihi na utufungulie mkutano wetu huu.